Ilikuwa usiku wa tarehe 17 Juni, mkesha wa kutimiza miaka 75 ya mzee mashuhuri na tajiri kuliko wote katika mji wa Lushoto, Bwana Ernest Mwampamba. Mzee huyo alikuwa ameishi maisha ya anasa, lakini pia ya upweke mkubwa. Watoto wake wanne walikuwa wametengana naye kwa miaka mingi, kila mmoja akiondoka kwa hasira, chuki au tamaa ya urithi. Lakini usiku huu ulikuwa tofauti. Mzee Ernest aliwaita wote kurudi nyumbani. Aliwatumia barua za mkono zenye alama ya damu iliyokauka, akisema kwa maneno ya kutisha, "Nina uhakika nitakufa usiku wa leo. Kifo kinakuja kunichukua, lakini sijui kwa sura gani. Ikiwa mnataka urithi wenu, ni lazima mfike kabla ya saa 2 usiku. Na sio tu kufika, bali kulinda uhai wangu hadi alfajiri." Kila mtoto alijisukuma kwa tamaa, si kwa mapenzi. Walikuja Neema, binti mkubwa aliyekuwa wakili; Godwin, mwanasiasa mchanga na mnafiki; Tunu, aliyekuwa muuguzi lakini mwenye chuki ya ndani; na Kelvin, mdogo wao aliyekuwa mtoro wa familia. Nyumba ya kifahari ya Mwampamba iliwakaribisha kwa giza, mvua kubwa na sauti ya mbwa waliokuwa wakibweka kana kwamba waliona kitu kisichoonekana. Mzee Ernest alikuwa kwenye kitanda cha dhahabu, amevaa nguo nyeusi, macho yake yakiwa mekundu kana kwamba alikosa usingizi kwa wiki. Alisema kwa sauti ya kutetemeka, "Hii siyo hadithi ya kufurahisha. Kuna kitu kipo ndani ya nyumba hii, kitu nilichowahi kuahidi miaka mingi iliyopita. Kwa kubadilisha utajiri, niliapa roho zangu, na sasa inataka kunichukua. Lakini niliwatoa nyinyi kama kafara badala yangu. Sasa kimekuja kuwachukua nyinyi, si mimi." Watoto walicheka kwa dharau, wakiamini ni maagizo ya kizee aliyechanganyikiwa. Lakini muda ulivyopita, mambo yalianza kubadilika. Saa 1 usiku, taa zote zilikatika. Mmoja baada ya mwingine walikuwa wakipotea kwa njia za kutatanisha. Neema alipotea kwenye maktaba, akisikia sauti ya mtoto aliyekuwa akiita, "Mama, nisaidie." Godwin alipotea kwenye basement baada ya kuona kivuli chake kikitembea mbele yake. Tunu alipotea baada ya kushika sanamu ya kale iliyoanza kulia kwa sauti ya binadamu. Kelvin ndiye aliyebaki akilia, akijificha chini ya meza, lakini huko kiumbe hicho kilimfikia. Ilipofika alfajiri, nyumba ilikuwa kimya. Mzee Ernest aliamka kutoka kitandani, akiwa mwenye afya kama kijana. Alitabasamu mbele ya kioo na kusema kwa sauti ya chini, "Niliahidi roho 4 na nimezipata. Miaka 7 ya uhai zaidi. Tutaonana tena baada ya hapo, rafiki yangu wa giza." Huu ndio mwisho. Usisahau kusubscribe na kucomment kwa ulichojifunza kwenye simulizi hii. Je, ni thamani gani ya urithi ikiwa roho yako ndiyo bei yake?